Hello vipi, unajulikana kama official KKJ na kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1:30 napatana kwenye TV ya kwako ambayo ikiwa ni Heavenbolt TV. Kwa hivyo show inakuwa ni hasu yangu. Tunakuja kwenye sehemu ambayo unafanya kazi, tunaangazia biashara yako na watu wanapata kuifahamu kwa zaidi sana. Sasa leo hii nimeweza kupata bahati ya kupatana na kijana ambaye anajikaza sana kuhakikisha kwamba anapata unga na pia familia yake inakaa vizuri kuhusiana na biashara ambayo anaifanya. Niko katika kahawa wendani na leo hii ndio kwenye duka la kwake ambalo anauza electronic, inajulikana kama Robitech shop ambayo imejaa vitu sana. Kwa hiyo kama ni mkaaji wa hapa, hakisha kwamba unafika hapa na unapata vitu ambavyo unavitaji wewe. Nataka tuzungumze na yeye mawili matatu, alafu utaweza kujua maisha yake, mbona akaamua kufanya biashara kama hii na sio biashara nyingine. Asante. Hello vipi, mwana familia wa Heavenbound TV. Kumbuka kwamba show ni haso yangu, Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuja kwenye location ambayo unafanyia kazi, tunazungumza na wewe na watu wengi wanaweza kujua biashara yako inafanya vipi. Kumbuka show inakuja kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1:30 kwenye TV ya kwako. Kwa hivyo stick na mimi, na leo hii nimeweza kupata bahati na moja wa jamaa ambaye anafanya vizuri sana. Ni kijana ameamua kujikaza kinoma sana kuhakikisha kwamba anafanya kazi yeye mwenyewe, anajitegemea na kuhakikisha kwamba anafanya vitu ambavyo vinafaa. Ni jamaa anajulikana kama Evans. Tutakuja kuzungumza na yeye mambo mawili matatu uweze kujua maisha yake na vitu kama hivyo. Niko hapa kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Vipi Evans? Mzuri sana. Hey. Yeah. Ah, kwa majina kwa ufupi unajulikana kama nani? Naitwa Evans Ngugi. Ehe. Nakaa mkoa wa Githurai. Ehe. And nafanya kazi hapa ndani. Okay. Yeah. Maybe nikurudishe nyuma kidogo, umezaliwa wapi? Nimezaliwa eneo ya Kirinyaga. Nikakuja huku, nikasomea hapa Excel, hapa Githurai. Yeah, hivyo ndo nimegrow. Okay. Yeah. Hiyo ni secondary, sio? Primary. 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 Secondary. Yeah. Secondary nilienda Komothai Boys. Yeah, karibu na kwa Michael. Okay. After secondary kipi kiliendelea? After secondary, personally napenda biashara. Niliamua sasa nifanyange biashara, ndio maana Mwenyezi Mungu amenifikisha hapa. Okay. Yeah. Najua before uanze hii kuna zile biashara ulikuwa umezifanya before. Ni gani? So kabla nianze hii, nilikuwa nafanya Uber. Yeah, nilikuwa nafanya Uber kiasi nikapata pesa. Nika venture into other business, naweza ajiri watu waniuzie smoky na nipatia tu pesa tu kila siku. Yeah, nikafika mali nimewezeshwa, lakini pia wazazi walinisaidia pia. Okay. Yeah. Kwenye mko ngapi? Tuko watatu, watoto watatu. Watatu. Wewe wa kwanza au wa pili? Wa pili. Yeah. Na kijana kama wewe kufika levels kama hii, inamaanisha kwamba ni umejituma sana. Yeah, nimejituma. Umesema ulikuwa unafanya Uber, sio? Yeah. Na kazi kama hiyo wengi tunajua kwamba sio kazi rahisi. Unakwenda unabeba tofauti. Challenges zilikuwa kama gani? Challenges unaweza pata hata maybe unatusiwa na customer. Yeah. Wengine walevi wanakataa kukulipa. Uh-huh. Yeah, mambo kama hizo. Gari maybe imekusumbua, inahitaji garage nini. Yeah. Oh. So how hujai kufika situation mtu akakataa na pesa yako nini, vitu kama hizo? Yeah, walikuwa wanakataa, lakini utafanyaje? Huwezi anza kumpiga, mnaweza pigana hapo uvunje kio ya gari, gharama ikuwe kubwa zaidi. Kweli? Yeah. Before upop into hii biashara, kuna vitu mingi ulikuwa umepitia maybe. Ni mtu alikushauri kwamba hardware inafanya vizuri ama kulikuwaje? Niko na rafiki pale bypass. Nilikuwa nashinda nikienda kumtembelea mara kwa mara. Namuuliza ulifikaje hapa? Hata yeye mwenyewe ndo alinishika mkono. Anaitwa J Mwangangi. Alinishika mkono akanionyesha hiyo njia ya electronics, nikaweza kujua. Pia pale town alikuwa ananipeleka.
na ananyonyesha mashimo kwenye zinauzwa vitu na wholesale na vitu kaa hizo hadi nikaweza kujua. Okay. Mm. Najua we idea kusema kwamba unataka kuuza electronics. Mm. Wazazi pia walijua sio? Mm. Kwa walichukuliaje? Ah, walikuwa like kama ni kitu umependa. Eh. Why not? Yeah. Siri ni nini? Wewe kila siku unapata customer wanakuja nini vitu kama hizo? Mm. Nini ambacho unafanya tofauti kuhakikisha kwamba haupotezi makustomer wako? Kitu ya kwanza, customer akiingia ni muhimu sana kumuongelesha vizuri. Kuna ile heshima customer anatakanga. Yeah. For example, ni customer bari yako mzuri. Nikusaidiaje? Yeah. Yeah, na kujituma sana kwa customer. Unajua makustomer wengine wengi wao wanakuanga wamekuja na pesa. Sasa ni wewe utoe hiyo pesa kwa mfuko yao. Okay. Ya unawakaribisha mzuri, mm-hmm. Alafu na make sure bei yako ni nafuu. Isiku ile bei ya kurukililia mtu. Juu maybe anaweza kuja hapa askie bei yako aende kwingine askie maybe wako less half the amount. Unaona sasa huyo amekutoroka juu atakuwa anajua hapa mko expensive sana. Okay. Yeah. Kuna wale customer anakujaga na hasira, mtu mm-hmm. kuja na hasira zake. Unauza ngapi nini? Mtu kama una mhando aje. So akikuja na hasira, unajua sasa customer ni customer. Na anaweza kuwa anakuja na hiyo hasira na labda mwisho atanunua. So unamvumilia tu. Mm. Ni uvumilivu tu. Okay. Unamhandle tu vizuri. Mm. Ya, yeah, hadi ananunua. Kuna msemo unasema Mungu hamuachi mja wake, sio? Mm. Yeah. Na kila biashara tunaambia kwamba lazima unatangulisha Mungu, sio? Mm. Ni situation gani unasema kwamba Mungu amenifikisha hapa? Sipokuwa ni Mungu mimi singekuwa kwenye levels kama hizi. Okay, na nakumbuka kuna point nikianza hii biashara. Ndio. Nilikuwa nimekosa rent. Yeah. Nilikuwa nimekosa rent kabisa. Mm-hmm. Ikafika point nilianza kukopa. So, it reached a point nilikuwa karibu kufunga. Juu hata nilikuwa nafungiwa na caretaker. So ni ile mnakuja, mnaongea, mnaelewana, angalau na kufungulia. Mm-hmm. So ilikuwa changamoto kubwa sana. Because nilikuwa na jaribu kadri nitaweza ndio nipate rent ya hapa. So siku moja tu nilienda kanisa. Alright. Niko na best yangu sana. Hata ni leader of present worship anaitwa Pastor Liwel. Kanisa gani unaenda? Pefa. Pefa? Yeah. Ah, unajua sisi ni wana Pefa kwa hivyo tumefurahia sana kuona mtoto wetu bado wako hapa. Yeah. Ehe. So nikiwa huko nilikuwa naenda hata kwanza amenifunza funza keyboard. Yeah. Yeah, nilikuwa naenda tunaongea ongea kidogo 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 kidogo. Yeah, so nikitoka nje kuna jamaa nilipatana na yeye ule jema ambaye nakwambia. Ndio. Yeah, so tukakaa hapo tukaongea nikamueleza. So niye alikuja na akanisupport. So yeye ndio ule mjamaa naweza sema wakiwa na wazazi wangu pia ndio majamaa naweza sema maybe amekam through sana. Yeah, kwa jamii yangu ya nini. Mm. Kwa hivyo wewe kwa kanisa unachapa keyboard ama unafanya nini? Yeah, nachezanga keyboard. Okay. Yeah. Ah, ni vizuri sana kuona kijana bado wanajituma sana kwenye Mungu. Mm. Biashara kama hii ina changamoto nyingi sana. Mm. Hasa unaweza tumana kitu uletee ambacho siko. Sio? Mm. Unaipata station kama hiyo? Yeah, mara mingi. Mm-hmm. Mm. Ilikuwa nini? Hebu unaweza simulia. Unajua biashara ni biashara. Ndio. Unaweza tumana kitu town na labda wao wana kinyo unataka. Ndio. So anakupatianga kitu in compensation. Mm. Yeah, so unapata Kenya nakupatia maybe pia uko nayo hapa. Yeah, vitu kama hizo. Okay. Mm. Na unapata changamoto ya kuendea hizo vitu ama mshaongea na penye unaendea bei yangu iko hivi unanitengenezea hivi na hivi? Tume blend na watu wa town. So like zinanipatanga hapa. Yeah, nime blend na watu wa town, watu wa matatu. So I just make a call uko town. Wananiekea kwa matatu. Napiga simu ikifika hapa kwa stage na kimbilia na leta. Juzi tulipokea comment kwenye simu yetu. Kuna jamaa alisema kwamba mimi nataka kuanzisha biashara ya electronics. Na leo hizi tumeweza kupata wewe. Tungetaka utuambie kwamba ni kiasi gani mtu anafaa kuwa nacho ili uweze kuwa na biashara kama hii. Unaweza anza na kiasi yoyote, hata ngiri 5 unaweza anza nayo manake. Wacha. Niko na marafiki pale stage, wametandika tu kagunia, wamelalisha tu simu na tuchaja toa na tukebu. Na wanauza na wanafanya mzuri. So unamaanisha ngiri 5 hizi vitu zitana nini? Ama unajua ni kwanza polepole. Yeah. Hey, patience. Unaanza kutoka chini, juma nake uwezi anza juu. Ya una humble, unaanza kutoka chini, unauzauza polepole tu ukipanda. Mm. Mm.
sahi biashara iko aje, unajua corona iliingia watu wana complain sana biashara iko chini. Upande wako inakwenda aje? Ni ukweli biashara corona ili affect biashara pande zote, lakini kupitia kwa upendo wa Mwenyezi Mungu yangu naweza sema iko afadhali, haiko jinsi ambavyo ilikuwa. Corona ikianza ilikuwa chini kidogo, lakini sasa hivi yenye imeanza kupungua inaenda tu ikiwa tu sawa. Okay. Naweza sema hivyo. Kuna customer anaweza kuja ulizie kitu. Ndio. Kama sina hiyo kitu naiandika chini. So nikienda town naweza kiulizia. Mwingine akikuja maybe anataka kitu yenye ilikuwa imeulizwa ikakosekana, anakipata. All right. Pole pole tu mtu akikuja ulizie kitu na sina na kiandika chini. Yeah, unajua pa day maybe unaweza pata umeandika hata vitu kama 10. Alright. So yeah, the next day unaenda town na ulizia hizo vitu, unazikusanya, unazileta. Okay. So itakuwa ni vingumu sana mtu akose kitu anataka. Alright. Yeah, ukitumia hiyo strategy. Na kutaka ladies wanaogopa kufanya biashara kama hii. Wewe unaweza waambia nini? Hasa unaga ni vijana tu wanauza vitu kama hivi. Mbona tunakosa wasichana wenzetu, dada zetu wafanye biashara kama hii? Unadhani ni nini? Wasichana wako ni wako, wasichana wako. Manake niko na mmoja hata town. Ndio. Yeah, mwenye uniuzie hizi vitu. Ni msichana tu bado. Okay. Yeah. All right. Kwa sasa uko na muda gani kuanzia uanzie? Nilianzia 2010. Wow, 2010. Okay. Matunda yako, hivyo matunda yapo kabisa. Yeah, matunda yapo. Nashukuru Mungu. Yeah. So tutarajie utakuja kubadilisha hii biashara uingie kwa nyingine, ama kwa vile umeipenda uta stick nayo kabisa? Biashara nimeipenda, sina ile like kukaa chini na kumeka plan ya kuanzisha ingine. Manake hii ndio nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, na nataka tu nifanye electronics. Electronics ni biashara mzuri. Yeah. Kwa hivyo electronics ina faida? Iko na faida. Yeah. Kwa hivyo watu wasio wanaogopa huo. Wasio wanaogopa, unamweka Mungu mbele. Ingine yote unafuata. Yatafuata yao. Okay. Kwa hivyo mniambie mimi nikiwa na 5,000 niko na uwezo wa kusimamisha duka kama hili. Sio? Ukianza tu pole pole chini, utaenda tu kipanda juu. Okay. Customer amekuja. Unajua unasema kwamba ai ni mchina nini nini. Unamconvince aje kuhakikisha kwamba hii kitu si mchina ambacho nakuuzia ni kitu kiko vizuri? Kitu ya kwanza tukienda huko town, kuna kitu inaitwa warranty. Yeah. Natakanga sana nipewe hiyo. Manake ukipewa warranty, hata customer akikuja na aclaim maybe alinunua kitu hapa na ijamsafi sana, kirudisha huko atakupatia ingine huko jumpatia, natakome fry sana. Okay. Yeah. So, kwa hivyo mini kinua radio, napewa warranty ya mwezi ngapi ama nini? Inakuanga ya mwaka moja. Mwaka moja? Mwaka moja, one year. Kwa hivyo nikichukua radio niende ni test in case of anything within one year, manake pia mimi ndakuandikia receipt na nimeandikiwa huko, unaweza rudisha. Okay. Miaka 5 unajiona wapi Evans kwa hii biashara yako? Miaka 5 najiona nikifungua branch zingine za electronics za Robitech. Wow. Yeah, naweza penda Mungu anijalie hivyo. Yeah, nifungue tu branch tu wangu nijuange. Niko na duka kama 5 hivi za electronics na zinafanya mzuri. Yeah. Naona wewe ni kijana ambaye unapenda Mungu. Ratiba yako asubuhi unafanyanga nini cha kwanza? Nikiamka asubuhi lazima tu kama ibada niombe. All right. Naomba na mwambie Mungu anijalie, alafu naendelea na shughuli ya siku. Cha pili? Ukifika kazini. Cha pili sasa nikiamka asubuhi kama naangalia ratiba yangu, kama niko na order na ni order ambayo inanihitaji niende town, ndaamka nipande basi pale Githurai, nitiremke town nichukue vitu nizilete hapa kwa duka. Kama sina, naamka nakuja naangalia sales za jana, naangalia ni wapi nilienda vibaya, ni siku gani nilikaa vibaya, na najiuliza jinsi ambavyo ndajiongeza, alafu naendelea tu. Okay. Kuna watu wanasemanga I don't believe in God. Mimi niko poa, niko na maisha mazuri. Wewe ambaye ni mtu ambaye ameokoka, wewe kwako unaweza isema aje kwa mtu kama huyo? Unasema muamini Mungu lakini yuko sawa, maisha yake inaenda vizuri, na unakuta mwambea na muamini Mungu unakuta ana struggle sana. Mtu kama unaweza mpea advice gani? There is a saying inasemanga Mungu anaweza bila sisi, lakini sisi hatuwezi bila yeye. Ndio. So it's a matter of time. So the best thing is to keep God first. Yeah. Kwa kile kitu unafanya, keep God first. Yeah. Okay. Evans, nimeona mbona hujaweka TV? Biashara unaanga tu TV zinawekwa ready, umeweka radio, mbona TV hamna? The reason sijaweka TV ni juu ya space.
Then mwenye alikuja kunitengenezea shelf, unapata hizi shelf ni ndogo kiasi. Okay. Yeah, kama 32 inch hizi toshea hapa, labda nilete tule tudogo peke yake. Okay. Yeah. Kwa hiyo that's why ujaweka. That's why sijaweka, lakini mtu akikuja na maybe anataka TV, ni daka moja tu kumuitishia. Okay. Ukiendea vitu town ama sehemu ambayo unaziorder. Waga wanafanya hesabu ya kila moja moja ama juwe ni customer ambaye ni very faithful, unapewa zote kwa nani? Kwa package kama radio 5 hivyo inakwenda hivyo. Lazima wafanye hesabu moja moja. Yeah, lazima wafanye hesabu moja moja. Okay. Unapata ugumu wote kunani kupata hizi vitu? Siwezi sema napata ugumu, manake ni watu tunajuana already. So siwezi sema napata ugumu. Okay. Kwa hivyo kwako inakuwa ni very positive sana. Yeah, inakuwa ni very smooth. Okay. Umesema unaendaga kanisa PEFA. Ni PEFA gani hiyo? Ningetaka tujue tunani. PEFA 44. Ah, 44. Umejua sisi ni majirani wenyu kabisa. Yeah. Okay. Yeah. Evans, najua kuna mtu anakutazama pale kwenye TV na anapitia situation ambayo sio nzuri kwa biashara kama hii. Wewe unaweza mwambia nini? Naweza mwambia si give up, asi give up, asi lose hope, akuwe patient na Mungu atatenda tu. Mungu atatenda. Yeah, Mungu atatenda. Okay. Umesema plan yako ni kufungua electronics ingine kubwa. Yeah. Which means utaajiri vijana ama? Yeah, it means ndaajiri vijana. Maybe unaweza support mtu na uwezi jua matokeo yake pia. Anaweza kuja pia kukumbuke akiinuka pia. Kuna issues zingine ambazo unafanya apart from me? Mimi nimeventure hapa. Okay. Kwa hivyo si msanii nini nakuta mtu anafanya vitu mingi sana. Maybe yo kucheza kandanda na kazi. Yeah, hapa sasa. Kwa hii maisha, testimony yako ni gani? Wewe kufika hadi levels, ni unezaambia Mungu, umesema kwamba hey, testimony yangu ni hii. Najua? Niko na very many testimonies. Kwanza kwa kuniokoa, that's a testimony. Yeah. Kuamka kila asubuhi, that's a testimony. Biashara kuendelea vizuri, that's a testimony. Yeah, iko kama kitambo. So that's a testimony. Okay. Yeah. Kwa maisha hata mimi najikutaga unafanya kazi, sometimes kuna kale kaina feeling, nakwambia unahisi unachoka, you know, I'm tired, I don't feel like doing it. Umejipata kwa situation? Na ni kawaida tu, lakini unajituma. Alfa? Okay. Yeah. Kwa hivyo kama customer kama hao unakuja unakuta mtu ana hasira zake. So umejipata kwa hiyo? Customer anakuja na ana shida zake. Hey. Nimejipata na hiyo situation. Okay. Dho kuna ule mwenye anaweza kuja, maybe amebeba mtoto, unaona ni mama ajiwezi. Namsaidia tu. Okay. Vitu zako ni kitu gani hapa unaweza niambia ni very expensive nikiangalia? Very expensive. Kwa hizi vitu zote ziko huko ndani. Labda ufas. Ufas. Okay. Kama ni shilingi ngapi? Nauza 6500. 6500. Yeah. Then in negotiable. Yeah. Kwa hivyo tukizungumza na kuwa napunguziwa. Yeah, nakupunguzia. Right. Ile ya chini kabisa. Ile ya chini niko na hiyo ya 45. Hiyo 45. Yeah. 100. Kwa hivyo customer yote anaweza pata kitu ambacho anakihitaji. Ni kweli. Okay. Tukiingia kuna watu wanasemanga ninyi watu ambao mnauza hizi vitu ambapo mnaziendea mnauzia kwa bei bei nafuu sana, bei iko chini kabisa. Lakini mkifika kwa wateja ambao wako nyumbani mnakuwa mnawapunish sana, mnawekea bei ya juu. Kuna ukweli na hiyo? Labda kuna watu wanafanyanga hivyo, lakini hapa napendanga kuweka bei nafuu jinsi ambavyo customer akinunua leo atakuwa na urahisi wa kurudi kesho. Kwa hivyo unahakikisha kwamba una maintain customer wako. Yeah, maintain customer. Hiyo ni siri ambayo watu wanafaa wajue. Okay. Unaona kuna watu wana hasira zao. Tunataka tu customer anunue na aende. Na aende, ya. Unajua mimi nasemanga kwamba unasema kwamba kula kwa siku nyingi kuliko kula siku moja, alafu tuambie mambo matatu ambayo mtu anafaa ili akuwe na biashara kama hii. Kitu ya kwanza naweza kuambia ni patience. Patient? Kuwa patient. Kuwa unaomba. Ndio. Na ukuwe hardworking, kujituma sasa. Yeah. Na pesa, sio? Na pesa. Yeah. Okay. Yeah. Jukuwa hardworking, pesa nao automatically inajileta tu. Ulipata ugumu wote kuweka hii biashara hapa
hasa naona location iko kwa barabara na watu wengi unakuta kuna jam sana. Tuwataka weke kila mtu biashara yake kwenye barabara. Kwa ilikuwaje? Nilisaidiwa na wazazi, ile kidogo nilikuwa nao pia nikaweka. Ndiyo maana tumeinuka kidogo. Nasikia unataja mama sana. Kwa hiyo, wewe unaweza mwambia nini kwenye kamera? Naweza mwambia asante sana. Amenisaidia sana. Ndiyo. Na Mungu ambariki. Kwa hivyo mama amekuwa faida sana kwa maisha. Amekuwa faida sana. Na Mungu tu ambariki. Na mtu mwingine maybe unazataka kumwambia? Maybe ya rafiki yangu je. Tumeshukuru sana. Kuona kwamba wewe ni kijana ambaye unajituma sana. Vijana wengi kwenye umri wako unakuta wengine wafanyi kazi. Sasa wao unawaambiaje? Wanaombaomba tu mtu hataki kufanya kazi, anaogopa kuchoka. Nini? Siri ni nini? Siri ni kujituma na kuacha madawa. Unajua wengi wao ni madawa inafanyanga wasijitume, inawafanya wakuelezi. Anakupenda usingizi na that's why maybe unaweza pata umeventure kwa vitu kama wizi na mambo kama hiyo. Sawa. Najua kuna mtu anaweza taka kujua biashara iko wapi. Kuna vitu gani aina gani na unauza? Unaweza sema tu vitu gani unauza kwanza? So biashara iko Wendani. Iko Wendani, kuna agent moja ya kuparefti vinajulikana sana hapo. Ndiyo. So ukiingia Wendani kuna watu wa pikipiki hapo, unaweza uliza kuelekeze kwenye hiyo agent ya cooperative agent. Ukiwa hapo kwa cooperative agent straight down utaona tu Robitech. Niko hapo ndani. Nauza kila kitu ya electronics, bulbs, woofers, chargers, cables, kila kitu. Bora tu mtu akuje jionge. Kuja jiongee tuelewane. That's it. Tunashukuru sana kwa time yako. Asante. Na wewe kutuitikisha hapa kuja kufanya interview. Tumependa hiyo sana. Asante. Na ukifika salimia wana familia wa Pefa. Ndio kwamba sisi Kimbo tulikuwa hapa. Nimeshukuru sana. Mimi naitwa Kaka J na nimeshukuru sana. Kama nilivyokuambia kwamba tunahakisha kwamba tunakuja kwenye biashara yako, tunaiangazia. Watu wengi wanapata kuifahamu kwa uzaidi sana. Na kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1:30 unakuwa kwenye TV yako ambayo ni Heavenbolt TV. Kwa hivyo hakisha kwamba umemwambia rafiki yako, mwambie rafiki yake kwamba tuko hapa kwa ajili yako. Asante.